This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyles. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Behaving normal under these circumstances is akin to having a death wish. Corona, what shall we do? Sanitize. What shall we do? Oh, Corona, what shall we do? Sanitize. What shall we do? Inanyuma sana nikielewa ya kwamba kuna ugonjwa hatari. Inanyuma sana nikielewa watu wengine ya wazingati. Kuna ugonjwa hatari, unaua watu. Jamani na tubidi, tuzingatie maagizo. Osheni mikono, muwe salama. Jamani ugonjwa huu, hauna huruma. Ninajiombea Mola, niwe salama. Corona, what shall we do? Sanitize. What shall we do? Oh, Corona, what shall we do? Sanitize. What shall we do? What shall we do? Sanitize. What shall we do? Oh, Corona. What shall we do? Sanitize. What shall we do? Oh, Corona. What shall we do? Sanitize. What shall we do? Ninaamini Mungu Corona itakwisha. Ninajiombea Mola, niwe salama. Kilio misiba kila kona kwa watu wengi. Ninajiombea Mola, niwe salama. Ipo siku we Corona utashindwa nguvu. Ninajiombea Mola, niwe salama. Wapendwa musife moyo, yupo Mungu nasi. Ninajiombea Mola, niwe salama. Oh, Corona, hatari. What shall we do? Tusalama. Sanitize. What shall we do? Oh, Corona, hatari. What shall we do? Tusalama. Sanitize. What shall we do? Oh, Corona, what shall we do? Sanitize. What shall we do? Hey, Mungu Baba, tunakuomba utuondole janga hili. Nafsi zetu zipone, hinji zetu zipone, maisha yetu yapone. Pepo ya Corona ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.